tunapojadili mambo ya msingi ya bitu serious, si ndio? Wakina mama nyewe mnajua Makongo hakuna kituo cha afya, si ndio? Hakuna. Hakuna kituo cha afya, namaanisha hakuna kituo cha afya ambacho kinaweza kafanya mambo makubwa. Kwa mfano Ashum, usiku saa 8 mwanamama mjamzito, umeelewa? Amepata uchungu ghafla. Anataka kumwaisha hospitali, si ndio? Anatoka hospitali unamwaisha na nini? Hamna gari huko kwa sababu miundombinu mibovu, si ndio? Anatoka na bajaji ya Shumu. Kiki. Mtikisiko wake na ile hali anafika pale kwa Yona. Umeelewa? Kwa ni vitu vya msingi kuangalia. Tunavyoangalia maendeleo na Makongo, tunataka kuangalia afya bora kwa wakazi wa nini? Wa Makongo. Tunataka kuangalia kuokoa maisha ya kina mama na watoto, si ndio? Tumepata kesi nyingi, wakina mama wajifungulia njiani, watoto anapotea yeye au anapotea mtoto. Sasa tusiweze kufanya tusigambo kwenye maisha ya watu, si ndio? Hem, tusije tukabeti kwenye maisha. Sababu tunaishi malai, tunaishi mara moja. Na uhai, afya ni zawadi kutoka kwa Mungu, si ndio? Inabidi wote tuenjoy, sawa? Kwa wakina mama mnajua shida tunazopata. Na sio tu akina mama, hata vijana, hata wazee, si ndio? Usiku mtu amepata emergency anafanyaje? Sasa niwaambieni. Halmashauri ya Manispaa ya Kinondoni, sawa, ilishatenga milioni 250 katika ujenzi wa kile kituo cha afya. Ilitenga. Lakini mtu akwenda kuweza kuiombea alikuwa ni nani? Ni diwani. Sasa sijui diwani alikuwa busy na mambo gani? Sitaki kuelewa. Mpaka unashindwa kuwa busy na swala la msingi la kituo cha afya, si ndio? Kwa hiyo ni wakati wa kwenda kufanya nini? Utekelezaji, sawa?